tiempo de amor que es. Simu inakuwa ni leo kwa wale ambao wanataka kulipa pole pole. Wale wanataka kulipa inakuwa ni mdogo mdogo ndani ya CBD na Nairobi duka inakuwa ni moja peke yake. Remember. Dakika inakuwa ni chache. Leo ni Sunday duka inakuwa ni moja peke yake. Accessories kwa wale ambao wanataka kurejesha simu, wanataka charger. Charger tuko nazo aina zote, by the way. Tuko na fast charger na tuko na normal charger za kawaida. Tuko na car charger kwa wale ambao wana drive, you understand what I mean. Tuko na type C. Tuko na charger za iPhones kwa wale ambao wanatumia ma iPhone. Tuko mpaka na charger zinaitwa micro.